Lakini mimi kama kiongozi wenu nataka hii kura mtafute kwa amani, kwa sababu hii kura ni ya siku moja, na sisi tutaendelea kuwa madada na mandugu, tutaendelea kuwa majirani. Kwa hivyo mambo ya kufurutana tukiwa kwa matanga kama haya, kuharibu matanga si njia nzuri. Yale ambayo ilifanyika kule Kisii hatutaki ifanyike hapa. Yeah, tunataka tuwe na amani tukitafuta kura. Na kama wewe unajua una support mtu fulani, una uhuru wa kusupport huyo mtu. Au wote ni mandugu zetu. Eh, wewe mwenyewe ndio watu wa mandugu, una uhuru. Kika kura maalum mnataka? Ndio. Ndio. Eh. Hakuna haja ya kufurutana furutana kwa nyuma tanga. Hii itaonyesha tabia mbaya katika Kakamega County. Yes. Kwa sababu mimi nimekuwa hapa kama gavana hii miaka yote imepita, miaka karibu 8 na nusu. Lakini sijaona kwa matanga watu wanafurutana furutana. Kwa nini? Vijana wenye tumezaa msitumike vibaya. Vijana mnalipa pesa ya leo na saa nyingine unapata ile ajali yenye hata utapona. Na sisi wanasiasa tunakuja tunaenda. Yes. Hata sasa hivi, hata sasa hivi mimi najua vijana wengine wako hospitali. Hakuna mwanasiasa anawashughulikia. Kwa hivyo vijana tutulize. Thank you.